Pwani Mbaraki William Wadri aliwaweka vijana hao wa Pwani kifua mbele kupitia mkwaju wa penalti kunako dakika ya 32, lakini Ahmad akawasawazishia Mathare katika kipindi cha pili. Kwenye mechi zingine ambazo zilichezwa leo, Jackson Masharia alifunga mabao mawili kwa mpigo kuwapa Taska FC ushindi dhidi ya Vihiga United, na Sofapaka wakawalaza Wazito FC 2-0. Na mtazamaji, tuangazie taarifa za kombe la dunia ambapo Ufaransa wamefuzu robo finali ya michuano ya